Wakazi wa eneo la Cherangany, kaunti ya Trans Nzoia, wameanzisha harakati za utunzi wa mazingira kwa kuacha kutumia kuni katika shughuli za upishi. Wakazi hao wamekumbatia matumizi ya gesi katika mradi uliowezeshwa na mwakilishi wadi wa eneo hilo, Edwin Koech. Milima ya Cherangany, kaunti ya Trans Nzoia, katika mmoja wapo ya nguzo tano ya chemichemi ya maji zinazopatikana humu nchini. Lakini matumizi ya kuni katika upishi inahatarisha nguzo hii. Kina mama wakikongomana hapa katika eneo la Kipkeikei, eneo bunge la Cherangany, ili kupokea gesi kama mbinu mbadala ya upishi. Si tu kutunza nguzo hii ya maji, bali pia kuwapunguzia muda wa kutafuta kuni na magonjwa yanayotokana na moshi. Enda tu kwa mstuni ya mtu hata kama maangusha akupate. Unashikwa. Itapunguza hata miti itadumu. Itakuwa yani area itakuwa skata. Miti itadumu na kila kitu itakuwa sawa. Ni mradi uliowezeshwa na mwakilishi wadi wa Cherangany Suwerwa Edwin Koech, ambao pia unalenga zaidi ya familia 5,000 wasiojiweza na kuhakikisha inasaidia kutunza mazingira kwa 26%, kwani wakazi wengi eneo hili wamekuwa kitegemea kuni kwa upishi. Ni ya kuconserve environment. Unajua chief akikupata unakata miti, hapo ndio utajua sura yake ni tofauti. Na leo ukiona wamepiga smile hivi, wanajua Edu anaenda kumaliza hii mambo ya ukataji wa miti, sindio? So it means Cherangany Suwerwa, tumeanza ile mradi ya kuconserve environment, sindio? Na mama, macho imekuwa nyekundu kabisa, unadhani amefuta bangi, kumbe ni masogoro kwa nyumba. Inafanya macho inakuwa nyekundu, kweli ama uongo? Kwa hivyo mpewe gas cooker, sawa sawa? Ambia mzee, mimi nimeleta gas cooker, yeye refill tu peke yake, sawa sawa? Hii gas vile nakuja hivi. Aidha wanayataka mashirika mengine ya kutunza mazingira humu nchini kushirikiana nao ili kufanikisha mradi kama huu na kukabiliana mabadiliko ya tabia nchi. Hii ni pamoja na gharama za upishi. Ukitaka kukuza jamii, ukitaka kuleta maendeleo katika jamii, anza na akina mama. Ukitaka kusaidia familia, saidia mama. Lakini kwetu hapa tuko na mama wengi sana obedi. And that's why it will take us some few years. Ndio tuweze kumaliza hawa mama wetu wote, tuhakikishe kwamba kila boma iko na gas cooker. Sina maana hiyo. So that mama zetu wazee wakitaka kukimbia kazi asubuhi, watoto wanataka kwenda shule, mna light up the gas, mnapika and then mambo inakuwa sawa. Wanapoondoka na mitungi hii, ni matumaini yao kwamba wataweza kujikakamua kukimu gharama za kujaza mitungi hiyo inapoisha, ili kuepuka matumizi ya kuni ambaye maathiri kiwango cha misitu katika eneo hili. Ndizo harakati za kuhakikisha kwamba wanatunza mazingira kwa kutotumia kuni. Collins Shitiabai, runinga ya Citizen, eneo la Cherangany, kaunti ya Trans Nzoia.